President Bandia nione kwa mikono. Watu wanaokuja ni wafunze sheria kidogo. Katika sheria inasema hivi, kuna kitu inaitwa uchokozi ama uchochezi. Ukiwa nyumbani kwako umerudi usiku, ukapata bibi yako na mtu, ama bibi yako akupate na mtu, hakuna haja kwenda kwa polisi. Unamaliza na yeye kwanza ndio unaenda kwa polisi. Ni kweli ama urongo? Ukienda kwa polisi unamwacha huyu jamaa, hiyo ni ujinga na ushenzi na upumbavu. Sasa sisi pia tunasema kwamba Ruto alimnyang'anya Raila Amolo kura zake milioni 8 na alikuwa na milioni 5. Sasa Jumatatu tarehe 20 sote tunaenda Nairobi na tutakuwa kwa mstari wa mbele, na najua Wamasai wakiingia pale na wenzetu kutoka Central na Wajaluo pia kutoka kule Siaya na Wakamba na Wagiriama, tutachukua ama hatutachukua? Munaogopa? Munaogopa Narok? Munaogopa? Kama Raila anaweza kwenda jela na baadaye awe prime minister, munaogopa nini? Sasa tarehe 20 munafika Nairobi. Wangapi watafika Nairobi nione? Asanteni sana. Aya, aya, aya. Basi, si mnataka kusikia mheshimiwa Lekenda akiongea? Si mnataka kusikia? Basi waje tuumbe mheshimiwa Kioni. Mheshimiwa Kioni, alafu ndio tumpatie mheshimiwa Lekenda. Patia mheshimiwa Kioni haraka haraka. Haya, ngoja kidogo. Na nyinyi vijana mngoje kidogo. Haya, watu ya Narok, kama baya ni? Kama baya ni? Sikizeni hapa. Sikiza, sikiza, sikiza. William na hii kampuni yake ya Gachiela, pahali walichezea watu vibaya.